Maadhimisho ya kwanza ya siku ya majaji wanawake duniani yalifanyika tarehe 10 Machi mwaka 2022 yakiangazia haki katika mtazamo wa kijinsia. Umoja wa Mataifa umeendelea kuadhimisha siku hii kama sehemu ya juhudi za kimataifa za kuhakikisha usawa wa kijinsia na kushughulikia masuala ya uadilifu wa mahakama yanayohusiana na jinsia. Huku mkutano wa 68 wa Kamisheni ya Hali ya Wanawake Duniani CSW68 ukiendelea hapa jijini New York, Marekani, Selina Jeroboni wa idhaa hii ya Kiswahili ya Umoja Mataifa kupitia video iliyoandaliwa na washirika wetu Radio Domus ya nchini Kenya ameandaa makala hii ambamo Pamela Achieng, hakimu katika mahakama ya Ngong iliyoko katika kaunti ya Kajiado, anaanza kwa kueleza ni kwa nini kama mwanamke aliamua kuingia katika tasnia hii ya sheria. Niliweza kuona mzazi akifanya hiyo wanasheria kwa sababu babangu ni mwanasheria, na kwa hivyo yeye ndiye aliweza kunipa ile motisha, maipe hiyo motivation ya kufanya hiyo kosi ya wanasheria. Na kama jaji, kama hakimu wa kike, na furahia sana kwa hiyo kazi kwa sababu hii kazi ni kazi ambayo inahusishwa sana na wanaume, lakini ukiwa kama mwanamke pia unapea motisha wasichana wengine ili au pia waweze kuchukua kosi kama hii, kwa sababu wengine huogopa, wanaona kuwa hiyo ni kosi ya wanaume. Na haswa vile ukiona katika nchi wale wakili tajika, majina unaona ni ya wanaume peke yao, na ukiwa kama mwanamke inakupa hiyo inakupa hiyo motivation ya kuweza pia wewe kutia bidii ili uweze kufanya kazi ambayo pia inaweza tambulika kama tu hao wanaume. Pia mimi ni mwanachama wa hiyo chama, wa hicho chama cha kimataifa cha majaji wanawake, na kama mwanachama najivunia kwa kuwa tulipewa siku ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya majaji wa kike. Na katika hiyo siku tunajivunia kwa kuweza kuwahamasisha watu wa jamii tofauti tofauti mahali tulipo, ili waweze kujua haki zao, na haswa wanawake na wasichana, kutegemea mahali ambapo tunafanya kazi. Kama sasa hapa Kajiado kuna changamoto sana kwa upande wa ukeketaji wa wasichana na wanawake, ambayo ni kero kubwa kwa jamii. Na kama siku hiyo ndio siku tunachukua fursa ya kuenda mashinani kuhamasisha jamii. Na pia kuna hizi kesi za kudhulumu wanawake na watoto, na ndizo pia tunatilia mkazo kuhamasisha jamii ili tuweze kukomesha mambo kama hayo. Na pia kwa upande wa wanawake tunapata kuwa wakati mwingine wananyanyaswa upande hata wa kumiliki mali wakati wanafiwa. Kwanza mali kama mashamba unapata kuwa wananyanyaswa. So tunachukua pia fursa ya kuhamasisha juu ya haki zao. Asante sana. Kama hakimu mwanamke, mnafanya nini kuhakikisha kwamba wanawake wote wanapata kujua haki zao na kesi zao kuwasilishwa na kusikilizwa kwa usawa katika mahakama? Kwa hilo jambo naweza sema kuwa kama jaji ama hakimu wa kike, sisi kazi yetu ni kusikiza kesi zilizo mbele yetu na kuamua kulingana na sheria iliyoko. Sasa kama ni kesi inahusu mwanamke, hatufai kubagua. Hata kama ni mwanamke tutafuata sheria na tuamue kesi kulingana na sheria. Lakini kama ni mwanamke ambaye hajawakilishwa, hana wakili, kama koti ni jukumu letu kupeana ule mwongozo, kupeana mwongozo kwa procedure ambazo zinafaa zifuatwe ili asishindwe, asiweze kukosa kujua jinsi koti zinafanya kazi yake, na aweze give up kwa hiyo azma yake ya kutafuta haki. So tunamuongoza, lakini tuweze kusikiza kila mtu aliye mbele yetu
na tuamue kesi kulingana na sheria, lakini sio kwa ubaguzi ya kuwa ni mwanamke. Lazima sheria ifuatwe na haki iweze kuonekana kuwa inatendwa kwa watu wote wanaokuja kotini. Na kwa kuzingatia kwamba tasnia hii imegubikwa na mfumo dume, toa ujumbe wako wa kutia moyo wasichana katika mashule ili waweze kujiamini na kuingia katika masomo ya wanasheria na hatimaye kuchangia kuongezeka kwa mahakimu au majaji wanawake. Vile nimesema hapo awali, hii taaluma ya wanasheria mara nyingi inahusishwa na wanaume. Ya, lakini sasa vile sisi wanawake tuko hata kutoka kwa jaji mkuu wakati huu ni mwanamke, na hiyo ni motisha ya kutosha kwa wasichana wale wako shule kuona ya kuwa pia hao wanaweza. Kama jaji mkuu ameweza, pia hao wanaweza fika kiwango hicho na hata kuenda juu zaidi. Pia wakati huu kama hapa Kenya tuko na majaji wengi wanawake na pia mahakimu. Kwa hivyo pia hiyo inakuwa motisha kwa wale watoto wasichana wako shule ya kuwa pia hao wanaweza.